Ah! Ah, Yusa! Ah, bana. Oh my God! Oh my God! Umesikiza, hapa umesikiza viririnda? Nimekunywa. Sio mirinda. Eh? Viririnda. Viririnda? Eh. Nitavaa. Sio rinda. Eh? Viririnda. Ah, bana, sawa. Ah, officer. Amenimbulutiki bwana. Huyu jamaa hata nisikizi bwana. State of the nation. Oh, babe. Do you prezo? Oh my goodness, prezo! Oh, ah. I'm so glad to see you. Hi. Jamani, jamani na si ujomba. Oh. Oh my goodness, I'm so happy. Can I hug you? Oh, sorry, there's COVID. Usijali, dada yangu. I can hug you. Nimefungia wengine, lakini wewe nitakufungulia. Aki, I'm so happy to see you. I love your hairstyle. Oh, can I have a selfie with you? It's okay, hata ukitaka tuende photoshoot. Hey, jamani, kumbe hii kupiga maraundi. Thank you. Asante. Okay, I just want to tell you something. Niko YouTube. I have a YouTube channel. It's called I Can Dance. Alafu pia, you can follow me on Instagram. Lete ni kufollow sahi. Ah, with your phone. Kimaliza kukufollow. Pia we unifollow. Okay, utafollowiana. Thank you. I can't. Na pia ukitaka kunipata, niko pale KBC. KBC. Enda ukawatch pale. Na pia uningoje Jamhuri Day, Madaraka Day, ungoje Labor Day. Lete ni kufollow basi, dada yangu. Asante. Sasa wewe. Thank you so much. Aha. Thank you so much. Sasa unaweza ni follow. Babe, where? Yo twende. Mnaenda wapi tena? Bye. Mnaenda wapi tena? Huyo ni nani? Oh, ni bae wangu. Chana na watoto. Hey, wait, excuse. Twende state house. Excuse wewe. State house. Oh, hey. Thank you so much. Wewe. Allah. Sio chana watoto bana. Chana watoto bana.